Mpendwa mfuatiliaji wa Top 10 TV, leo tunaenda kujifunza dawa inayotibu tezi dume na kansa mbalimbali. Unachokiona mbele yako mti huu unaitwa Mstafeli. Nadhani unaofahamu vizuri. Mti huu unafanania kidogo na mti mwingine unaitwa Mtope Tope, lakini zinatofautiana. Tofauti yake huja kwenye matunda yake. Tope Tope matunda yake hayana miiba na Mstafeli kama unavyoona matunda yake yana miiba. Majani ya mstafeli yamethibitika kuwa yana uwezo wa kutibu kabisa tezi dume. Kwa hiyo kama una tatizo la tezi dume, tumia majani haya kujitibia kabisa na tatizo lako litapona. Vile vile majani haya yamethibitika kuwa yana uwezo wa kutibu kansa kabisa. Kansa ya aina yoyote unayoifahamu, majani haya yana uwezo wa kutibia hiyo kansa kabisa. Na uzuri wa haya majani tofauti na mionzi, kwa sababu kansa imekuwa inatibiwa na mionzi, nadhani unafahamu hicho. Lakini dawa hii imekuwa ni bora zaidi mara 10,000 kuliko mionzi kwa sababu moja kubwa. Dawa hii huwa haiui seli zingine ambazo hazina shida. Lakini mionzi, unavyotumia tiba ya mionzi, huwa inaweza kuua hata sehemu zingine ambazo haujaathirika. Kwa hiyo kwa kutumia majani haya unakuwa uko safe zaidi. Lakini achie kuwa unakuwa uko safe, sio lazima ukatumia haya majani kama ni mgonjwa. Hata kama sio mgonjwa, unaweza ukatumia majani haya kama kinga ya kukusababisha usipate maradhi hayo, maradhi ya saratani na maradhi ya tezi dume. Lakini vile vile, mbali ya kuwa inatibu hizo kansa nilizokutajia hapo na tezi dume, hii kansa, hii dawa inaweza katibu zaidi ya kansa 12. Kwa hiyo kama mtu ana kansa ya damu, kansa ya matiti, kansa ya mlango wa kizazi, kansa ya mapafu, kansa ya ini, kansa ya mdomo, kansa ya ulimi, kongosho, mji wa mimba na kansa nyingine unazozifahamu wewe, dawa hii ina uwezo wa kutibu kabisa kabisa na mtu akapona. Lakini vile vile dawa hii ni dawa nzuri sana kwa bakteria na fungus. Kuna watu wengine wanapata maradhi kutokana na bakteria na fungus. Dawa hii ni the best. Ukiachia hivyo, hayo maradhi niliyotaja hapo juu, dawa hii ina uwezo wa kutibu maradhi yafuatayo. Moja, ina uwezo wa kutibu kisukari. Mbili, ina uwezo wa kutibu gout. Nadhani kuna watu wanajua gout ni nini. Maumivu ya mgongo. Dawa hii inaongeza CD4 au inaongeza kinga mwili. Lakini vile vile inaimarisha kabisa mfumo mzima wa tumbo. Inaweza ikasababisha kufunga choo. Kwa hiyo kuna watu wengine wanakuwa ana tatizo la kufunga choo. Hii dawa ni the best kwa ile tatizo. Lakini vile vile inapunguza msongo wa mawazo, stress ile, dawa hii inaondoa. Lakini vile vile inaimarisha kabisa nywele, afya ya nywele inakaa vizuri. Inaimarisha mfumo mzima wa upumuaji. Inaimarisha afya ya ngozi. Inaimarisha afya ya moyo wako. Unajua moyo ndio chemchemi ya uzima wetu. Kwa hiyo moyo unaimarika kwa dawa hii pia. Lakini vile vile inadhibiti homa na vile vile inatuliza joto la mwili. Kwa hiyo dawa hii ni dawa kubwa sana ambayo watu wengi sana wanaitumia, hasa watu wa bara la Amerika Kusini wamekuwa wakiitumia sana. Lakini kitu cha ajabu, dawa hii iligunduliwa mwaka 1976 na taasisi ya saratani ya Marekani. Lakini hawajawahi kutoka mbele na kuitangaza dawa hii kuwa inaweza kabisa kutibu hili tatizo. Nadhani ni kwa sababu moja. Vifaa vya hospitali hugharimu pesa nyingi, lakini vile vile ni biashara nzuri sana kwa watu wanaofanya biashara hiyo. Kwa hiyo kuitangaza dawa rahisi kama hii inayosema leo inaweza kaharibu biashara za watu. Kwa hiyo watu wengi huwa hawataki kutangaza kwa sababu ya kuhofia hicho, aidha kuharibu biashara ya watu, lakini vile vile wanaona acha waendelee kufanya biashara kwanza alafu watakuja kutangaza dawa baadaye. Lakini naamini kitu kimoja, Mungu wetu ni Mungu mwaminifu na anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo mimi waspendi tuangamie kwa kukosa maarifa. Uangamie kwa kuwa wewe ulishindwa mwenyewe, lakini usiangamie kwa kusema kitu fulani nilikuwa sikijui.
Dawa hii ni dawa rahisi na ni dawa iliyothibitika kabisa kuwa inatibu hayo matatizo hapo niliyotaja hapo awali. Mtu mwenye tatizo la tezi dume, dawa hii ni the best kwako. Una tatizo la kansa aina yoyote, tumia dawa hii na Mungu atakusaidia, utapona kabisa. Sasa swali linakuja, nitatumiaje dawa hii ili niweze kupona? Hapo ndio swali gumu. Nitatumiaje dawa hii niweze kupona? Tunachokitumia, nimekuambia tunatumia majani ya mti huu mstafedi. Sasa cha kufanya, tunachukua majani kilo moja, alafu tunatengeneza fresh juice ya maji lita 4. Yaani tunasaga haya majani pamoja na maji, tunaweka maji lita 4, tunasaga vizuri kabisa, tunapata fresh juice ya haya majani. Basi tutakunywa kikombe kimoja cha chai asubuhi, kile kikombe cha robo asubuhi, mchana na jioni. Lakini tunapokunywa, tunakunywa nusu saa kabla ya kula. Nusu saa kabla ya kula ndipo tunakunywa hii dawa. Kwa hiyo labda nafikiria nitakula saa 8, naweza nikanywa saa 7 kamili au saa 7 na nusu, kuwe kuna muda zaidi ya nusu saa tangu nimekunywa dawa ndio niweze kula chakula. Kwa hiyo utakunywa kutwa mara 3 mpaka dawa inaisha. Sasa ikiisha unatengeneza tena. Hii dawa unaweza kutumia kati ya mwezi mmoja mpaka miezi miwili, inategemea na ukubwa wa tatizo lako, lakini kati ya mwezi mmoja na miezi miezi miwili, kwa uwezo wa Mungu dawa hii itakuwa imekusaidia kabisa na utakuwa umepona hayo maradhi nayo kutajia hapo juu. Kwa hiyo nimetangaza hii dawa bure leo. Ikiwa unapenda, share na wenzako, ujumbe huu uwafikie watu wengi zaidi. Naamini kuna watu wanahangaika kwa maradhi hayo, maradhi ya kansa, maradhi ya kisukari, maradhi ya tezi dume, wanahangaika na hawajapata tiba mpaka leo. Share na wao wapate ujumbe huu, Mungu atakubariki kabisa. Na kutokia wakati mwema, lakini kama bado huja subscribe, embonyeza alama ya subscribe hapo, ili usio na pitwa na habari nzuri za afya kama hizi kutoka hapa Top 10 TV. Naamini huwa mnajifunza kitu. Lakini kama una jambo lolote, una swali lolote, una tatizo lingine lolote, unataka kushare na mimi, unataka kujifunza kutoka kwangu, usisite. Nipigie simu, nadhani namba yangu inajulikana kabisa. Nipigie simu, naamini Mungu atatusaidia. Haja ya moyo wako itatimia. Nakutakia wakati mwema kabisa, lakini endelea kuifuatilia Top 10 TV kwa habari nzuri kama hizi.